بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, leo inshallah tukiwa katika kuendelea na darsa yetu ya pili, ambapo jana katika darsa namba moja tulizungumzia nini maana ya funga, tukaeleza asli ya funga imetokana na nini katika aya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukaelezea baadhi ya mambo ambayo kwamba yanafungamana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tukiwa tutaingia katika darsa ya pili, tunazungumzia masala ya fadhila za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kufunga kwa shakl am, kwa maana ya funga yote, hata zile za sunna ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuweza kutuletea sunna kama hizo. Katika aya iliyoko katika surat Al-Haqqa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Yani watu wa peponi watakapokuwa wapo ndani ya pepo wataambiwa maneno kama haya, maneno ya furaha ambayo insha Allah tutarajia na sisi, watakapoambiwa waumini maneno kama haya na sisi tu ni miongoni mwao insha Allah, bi idhnillahi, tusemeni amin. Lakini pia anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya, kulu washrabu, kunyweni, kuleni na munywe, hani'an. Katika tafsiri ya Tabari anasema hani'an bi maana la tata'adhu, yani hamutopata maudhi katika kula huko, kwa maana maudhi yenyewe hamtopata shida ile ya kama duniani kwamba kuna haja unaenda kuingia haja kubwa au haja ndogo, hamna. Yani hii ni katika hususiyati za watu wa peponi kwamba hawatakuwa wakienda kufanya haja yoyote. Hiyo kuleni na munywe, hani'an lakum bima aslaftum ay bima qaddamtum fi ayami dunya min ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika yale mlioyatanguliza katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika dunia wakati mkiishi, basi kwa furaha ile na kwa kuwa mmetanguliza taa ambazo kwamba miongoni mwa hizo taa ni kufunga, sasa mwajipatia furaha yake, kuleni na munywe bima aslaftum, kwa yale mliyotanguliza katika mambo mazuri, fil ayami alkhaliya ay fil ayami allati madat, katika masiku yaliyopita. Wanawazuoni wakasema hii ni katika fadhila na kuonyesha mtu akifunga atapata pia baraka hii na furaha hii siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi miongoni mwao. Lakini pia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili, farhatun inda aliftari wa farhatun inda liqai rabbih. Furaha ya kwanza ni pale atakapokuwa yupo katika kufungulia, akasema ima kufungua mwadhini au wakati umemaliza Ramadhani yote, zote ni tafsiri ambazo kwamba zipo na wanazuoni. Lakini pia wa inda liqai rabbih, na pale atapokutana na Mola wake kwa malipo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemwandalia, kama alivyosema katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kullu amal ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, amali zote za mwanadamu ni zake yeye isipokuwa funga, basi ni yangu mimi, wa ana ajzi bih, na mimi ndio mwenye kuilipa funga hiyo. Wanawazuoni wakatuelezea maana ya hadithi hii kusema kwamba wa ana ajzi bih, maana kimalipo ya funga hakuna anayejua isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema wa ana ajzi bih, maana kimalipo yake yeye ndio anayejua, kwa sababu tunavyojua sisi katika kila amal moja kwa kumi, alhasanatu bi asharati amthaliha. Lakini funga ya mwezi mtukufu Ramadhani Mwenyezi Mungu ameiwekea zaidi ya hapo na zaidi na zaidi, kwa sababu ni ibada kubwa na ni ibada ambayo kwamba kama tulivyoeleza katika darasa ya kwanza ina mafunzo ndani yake na ina mambo mengi ambayo kwamba mwanadamu hayapitii katika maisha yake. Unajua mwanadamu kashazoea yeye kila akiamka asubuhi apate chai, mchana apate chakula, na akipita hapa na pale labda akapata kinywaji au akapata maji ya kunywa au hivi na vile. Lakini
unapokuwa katika mchana wa Ramadhani unatakiwa yote hayo uyawache, yote hayo uyapumzishe mpaka jioni. Inshallah, hizi ni miongoni mwa fadhila ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwa kuwa sisi tukifunga tutapata hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie fadhila na atupe uwezo na atupe taufiki ya kuweza kufunga mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho na hata zile sunna zitakazokuja. Na insha Allah darasa inayofuata tutaelezea hukumu za funga min haythul wajib wal hurma, kutokana na kwamba kuna wajib na kuna haramu. Zote insha Allah tutaelezea katika darasa ya tatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.